Justice Pipes Limited, sisi ni wataalamu wa kuuza vifaa halisi vya plumbing, lakini pia wataalamu wa kazi zote zinazohusu mifumo ya maji. Kwa hiyo kama una jengo lako jipya au kama unao la zamani unataka kuliboresha, leo hapa tuko site. Hii ni bathroom, ni bafu ya zamani. Kwa hiyo tuko hapa sisi kwa ajili ya kuihuisha na kuwa ya kisasa. Kwa hiyo kama unavyoona, tiles ni za zamani na mfumo pia wa zamani. Kwa mfano hapa, hii ni bathtub ya kulala, ni ya miaka mingi sana, yani mpaka imetengeneza kutu kabisa. Kama unavyoona hapa, ni ya miaka mingi. Sasa mwenye hii kazi ameona kwamba hii imeshachoka na hawezi kutumia tena, kwa hiyo ibidi atutafute tuje tuiboreshe bafu yake. Kwa hiyo sasa hatua ya kwanza tulianza nayo ni hii ya kutengeneza michoro, kwa maana hapa tutarekebisha pia mfumo wa maji kwa maana ya plumbing. Kwa tumetengeneza, kwa maana shower itakuwa hapo na water heater itakuwa hapa juu. Sasa baada ya kutengeneza michoro hiyo, umeona hapo kwenye bathroom, maana yake tutaliondoa, halitakuwepo tena, tutaweka tu shower ya kusimama. Na hapa kuna pointi ya choo, jinsi ilivyokaa tutaitwist kidogo kwa ajili ya kupata vipimo sahihi. Kwa hiyo tunaihamisha pale, na washbasin yetu pia inakaa hapa hapa, lakini tunairudisha pembeni hivi kidogo, kama unavyoona vipimo tulivyotengeneza hapo, na washbasin yetu tutaiweka ya tofauti na hivyo. Mfano hii hapa unavyoona ni ya zamani sana, mguu unafika mpaka chini. Kwa hiyo tutakachofanya sisi hapa, tutaweka beseni ya mguu mfupi ambayo inaweka nafasi chini, hata ukitoka kufanya usafi unafanya usafi tu bila shida yoyote. Kwa hiyo hapa ndio tunaendelea sasa. Kwa hiyo tumeshachora, kwa hiyo hatua inayofuata inakuwa ni ya kuondoa hizi tiles za zamani. Tukishamaliza kuondoa, inakuja hatua ya kufanya installation ya bomba upya, kwa maana ya plumbing, ya maji safi na maji taka ndani, then itakuja hatua ya tiles. Ya, siku nyingine tunaendelea na kazi yetu hii ya bathroom. Mwanzo tulikuonesha ikiwa ina vitu vya zamani. Upande huu hapa kulikuwa na ile bathtub ndefu ya kulala, tumeshaiondoa. Na pia hapa kulikuwa na pointi ya choo, tumeiondoa, tumefanya adjustment kidogo kuileta pembeni ili nafasi ya bafu iweze kuwa iwe kubwa. Na hapa ni pointi yetu ya wash basin, ambapo hapa tunaweka washbasin ile ambayo yenye mguu mfupi kama nilivyosema. Kwa sasa tumeshamaliza hiyo hatua, na kinachofuata sasa ni tunaendelea na kazi ya tiles. Tumeanza kuweka tiles za ukutani. Hii tiles ni product ya India, ni size ya 60 kwa 30. Kwa hiyo tumeweza kubana kabisa ili kutokuondoa, kutokuonesha nafasi yoyote hapa. Lengo tuziweze kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo tumeshaanza kuweka hiyo tiles ya ukutani, na sasa tunaendelea na kumalizia sehemu nyingine zilizobaki, lakini mwisho tuweze kufanya kuweka tiles za floor na kumalizia kufunga vitu, kwa maana ya toilets, wash basin, shower na vitu kama hivyo. Ya, kazi yetu sasa imeshakamilika kwa upande wa tiles. Kwa maana kwanza, kama unakumbuka tu hapa mwanzo ilikuwa bathtub ya kulala. Sasa tumeshaiondoa na badala yake tumeweka shower tu ya kawaida ya kusimama. Kwa hiyo point yetu ya shower iko hapo, na hapa chini tumeweka hii bar drain, tunaita overhead drain, inakuwa ndefu, kwa hiyo inaweza kuchukua maji mengi na kuyapeleka nje. Sasa kwenye hii bafu sisi tumegawanya, kwa mfano kama unavyoona ukiingia hapa kwenye mlango hapa, kuna tumeweka step. Step hii kazi yake ni kwa hapa kwa ajili ya kutenganisha kati ya huku sehemu ya kuogea na huku mahali ambapo kuna kuwa na toilet. Kwa sasa tulichofanya hapa, tumeweka hii groove, hii step, kwa maana kwamba hapa tunaweka kioo. Tunaweka kioo ambacho kitakuja kuzuia hapa mtu akiingia kwenye kuoga maji asiweze kulowesha upande huku wa pili. Kwa hiyo maana yake kioo chetu tunakifunga kuanzia hapa kwenye ukuta, kitakuja kirefu tu kama nusu bafu hivi, kwa kitaishia hapo. Kwa hiyo mtu ukitoka huku mlangoni unaingia tu hivi pembeni, then unatumbukia kwa hapa chini hapa. Kwa hiyo unateremka chini hapa. Kwa hiyo ukishateremka unaingia, unakaa kwenye sehemu ya kuoga hapa. Kwa hiyo hatua hii ya kazi ya tiles tumeshamaliza. Sasa hatua inayofuata ni kufunga hiyo partition ya glass, na pia kuanza kufunga choo, shower pamoja na hand wash basin. Ya,
tunaendelea na kazi yetu baada ya hatua zote za kwanza za kutoa bathtub tiles za zamani na kufanya marekebisho ya bomba na kuweka tiles mpya, na sasa tumeanza kufunga hizi vitu kwa ajili ya finishing, kwa maana hii ni shelf ya kwenye kona ambapo hii inatumika kwa ajili ya kuweka dawa za kusafishia chooni na shampoo na kadhalika. Pia hii ni shower. Maana kumbuka hapo palikuwa na bathtub ya kulala. Kwa hiyo badala yake sisi tumebadilisha, baada ya kuitoa ile bathtub ya kulala, kwa hiyo tumefunga tu shower ya kawaida na tumeweka tiles mpya. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni hatua ya kufunga na partition ya kioo kwa ajili ya kutenganisha hapa mtu akioga choo kisiweze kula. Kwa hiyo na hiki ni choo. Baada ya kufanya marekebisho hayo yote na kufanya twist kidogo ya point ya choo, sasa kimekamilika, na hii hapa ndio wash basin yetu. Kwa hiyo imeshakamilika hapo. Kwa hiyo hatua inayofuata tukishamaliza kufunga partition yetu ya kioo, so hatua inayofuata ni kwa ajili ya kufanya testing ya maji. Kwa hiyo endelea kufuatiliana nami kwenye hii kazi mpaka hatua ya mwisho, tukishamaliza kufunga vitu vyote then nitakuonesha ikiwa imekamilika. Karibu sana Justice Pipes Limited. Kama una bafu la zamani, kama una bafu nyumba mpya, lakini unahitaji kufanya designing nzuri ya bathroom, basi usiache kututafuta kwa WhatsApp. Tunatumia 0788 860 048, na kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram tutatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu pia tutatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu kushare, karibu kama una maoni, ikiwa unahitaji pia ushauri wa kitaalamu, basi usiache kututafuta. Karibu sana. Asante.